Be serious. Ini shwari. Be serious. The count of three. 2-1 in action. Sawa. Sasa shika hii basi. Alafu wende unilete. Umlete. Ini nini? Sini pesa. Be shwari. Ah, Junior, nini unanishtua hivyo? Siku hizi unanyonga sana. Junior. Siku hizi unanyonga sana. Sasa ni mzimu wa kuoka. Mtu anaoga sasa hivi. Anko watu wanafikiria kwa ombi oga. Hey! Hey! No, not change. Nazibidi sutanuka. Junior. Wewe cheza chini. Mimi maji wanaionea kwa chai na chakula. Hey! Ngoja. Sasa hivi kuna baridi mtu anaoga aje. Wewe usiongee watu wasikie. Sawa. Okay. Smell love. Anko maji yako jitetea. Sababu unatangaza perfume yako kwa media yako. Hey! Hey, mimi comedian one just show seller. Hey! Hey! Thank you for watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.